Kasema hiyo tunafanya nini? Tunatoa. Walikuwa wamesema tuongeze shilingi 6 katika kila lita ya mafuta. Mafuta ya petroli, mafuta ya diesel, mafuta ya paraffin, walikuwa wamesema tuongeze shilingi 9. Tukakaa chini na mheshimiwa rais tukakubaliana hiyo tunafanya nini? Tunatoa. Unanisikia ama mnisikii? Walikuwa wamesema tuweke ushuru kwa mafuta ya kupika. Ile mafuta ambayo mnatumia kupika chakula. Tukakaa chini tukasema hiyo tunafanya nini? Tunatoa. Mambo ya diapers na mambo ya sanitary pads walikuwa wamesema tuweke ushuru. Tukasema zile ambazo kwa sababu tuko na kampuni zetu zinatengeneza hizo vitu hapa Kenya. Na tunataka tukuze kampuni zetu ndio ziandike hawa vijana wetu wakimaliza shule. Kweli si kweli? Tukasema wale ambao wanatengeneza hizo bidhaa hapa Kenya. Hapa Kenya hawatalipa ushuru. Lakini kama unazitoa nje za nje utalipa ushuru. Ndio utusaidie kujenga nchi yetu. Sijui kama mnanielewa. Hello. God is good. Sasa mimi nataka niwaulize watu wangu wa Kibwezi. Yale mambo yote ambayo alikuwa anafinya mwananchi katika sheria ya finance bill tulitoa. Na katika hiyo finance bill kuna mambo mengi zaidi ya kusaidia mwananchi wa kawaida machache ambayo nimewaeleza. Sasa mimi nikiwa kichwa mzuri mlikuwa mnataka nipige nikatae barabara ya mali kwenda ukia isiyoga lami? Hapana, nielezeni tu. Ama niende niseme isiyoga lami? Mnataka lami ama mtake lami? Mnataka mlikuwa mnataka nipige watoto wenu wale wako JSS wasikue confirmed permanent and pensionable. Mnanielewa mama mnielewe? Walikuwa wamesema tuongeze shilingi 6 katika kila lita ya mafuta. Mafuta ya petroli, mafuta ya diesel, mafuta ya paraffin, walikuwa wamesema tuongeze shilingi 9. Tukakaa chini na mheshimiwa rais tukakubaliana hiyo tunafanya nini? Tunatoa. Unanisikia ama mnisikii? Walikuwa wamesema tuweke ushuru kwa mafuta ya kupika. Ile mafuta ambayo mnatumia kupika chakula. Tukakaa chini tukasema hiyo tunafanya nini? Tunatoa. Mambo ya diapers na mambo ya sanitary pads walikuwa wamesema tuweke ushuru. Tukasema zile ambazo kwa sababu tuko na kampuni zetu zinatengeneza hizo vitu hapa Kenya. Na tunataka tukuze kampuni zetu ndio ziandike hawa vijana wetu wakimaliza shule. Kweli si kweli? Tukasema wale ambao wanatengeneza hizo bidhaa hapa Kenya. Hapa Kenya hawatalipa ushuru. Lakini kama unazitoa nje za nje utalipa ushuru. Ndio utusaidie kujenga nchi yetu. Sijui kama mnanielewa.